Kongamano la Limuru 3 laendelea kuibua hisia mseto. Karibu kwenye taarifa zetu za Iran Media na kumbuka kusubscribe. Huku baadhi ya wadau wa siasa na utamaduni wa Mlima Kenya wakijiandaa kufika katika kongamano la Limuru 3 kujadili maslahi ya wenyeji katika utawala wa serikali ya Rais William Samoei Ruto, jana wametoa kauli zao. Waandalizi mkuu wa Limuru 3 ni aliyekuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga katika uchaguzi wa rais mwaka 2022, Bi Martha Karua, akisaidiana na wandani wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ni mpango unaoungwa mkono na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni, aliyekuwa gavana wa Meru Peter Munya, aliyekuwa gavana wa Murang'a Bwana Mwangi wa Iria, aliyekuwa kinara wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga, aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe, aliyekuwa gavana wa Laikipia Bwana Ndaritu Murithi, pamoja na mwenyekiti wa baraza la wazee wa Gikuyu Bwana Washira Kiago. Ni kongamano ambalo limepandisha hisia za kisiasa eneo la Mlima Kenya, huku walio na imani kwa utawala wa Rais Ruto wakidai kwamba nia kuu ya waandalizi ni kudunisha serikali, nao walio katika mtazamo mbadala wakishikilia kwamba linafaa. Katika hali hizo, tuliwasaka wawili katika mirengo hiyo ambao ni mbunge wa Kigumo Bwana Zack Kinuthia, mwenyekiti wa kitaifa wa kongamano la vijana wa Democratic Congress Bi Gladys Njoroge. Bwana Kinuthia huwa anajihusisha na siasa zilizo na imani kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku Bi Njoroge akisisitiza kwamba mirengo yote ya kisiasa eneo la Mlima Kenya ni halali. Kile kinachohitajika tu ni nia njema katika kila mikakati. Wote katika mirengo yote ni wetu, ima wawe wabaya au wazuri. Wote ni sisi na sisi ni wao. Hivyo cha maana ni kusaka ule mstari wa kuungama katika maslahi ya eneo, lakini sio ya kibinafsi. Kwa sasa hili kongamano liko na ubinafsi mwingi, akadai Bi Njoroge. Bwana Kinuthia anasema kwamba kongamano la Limuru 3 linafaa. Tunataka kujieleza sisi watu wa Mlima Kenya kwamba tulihadaiwa tukaweka kura kwa kapo mbalo limegeuka kuwa la kuitisha ushuru wa juu, akasema Bwana Kinuthia. Alisema kwamba kongamano hilo la kuteta kwamba mambo yakiendelea jinsi yalivyo, ushuru utaendelea kutozwa huku mwingine ukiletwa bila hata kuzingatia hesabu za fedha au hasara. Katika hali hiyo, Bwana Kinuthia alisema kwamba ni vyema kujitokeza kama wadau wa Mlima Kenya, tuonyeshe waziwazi kwamba tumekaa kukandamizwa kwa kiwango hicho cha kumalizwa sekta zetu za kiuchumi. Aidha alisema kuwa kila wakati watu wa Mlima Kenya wakisema wanaamka kukutana, huwa ni shida kwa wale walio katika uongozi, lakini jamii nyingine zikikutana zinasema kwamba zinasaka uzalendo wa kijamii na kitaifa. Bwana Kinuthia aliutaka utawala wa Rais William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua ujue kwamba wakati umewadia wa kuelezwa ukweli halisi kuhusu hali katika Mlima Kenya na pia kuhusu mbinu za kujikomboa ifikapo mwaka 2027. Bi Njoroge alisema kwamba kongamano la hilo la Limuru 3 linafaa, lakini ilipangwe kwa njia ya uwazi, wadau wote muhimu wahusishwe na lisiwe na la kupiga kelele na kisha kuelekea nyumbani pasipo afueni kwa mpiga kura wa kawaida kutoka eneo hilo. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, utakuwa na taarifa zingine zaidi, usikwende mbali. Hii ni Iran Media.